Ndio maana mshairi Ibn Duraid, Ibn Duraid bin Shu'ara al-Ahd al-Abbasi asema katika diwani yake, wama ahadun min alsunin nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiy al-mutahhar. Wama ahadun, hakuna mtu, min alsunin nasi saliman, ambaye ataweza kusalimika na maneno ya watu. Walau annahu, hata akiwa mtu huyo, dhaka an-nabiy al-mutahhar, awe ni yule mtume aliyetahirishwa. In kana miqdaman, piga mifano sasa, asema in kana miqdaman yaquluna ahwaju, akiwa mtu huyo ni miqdam. Miqdam ni mtu shujaa, shujaa aliyena ushujaa katika vita, haogopi. Yakaja masuala ya jihad, yakija masuala ya kuzungumza haki, yakija masuala, huwa shujaa, ma yakhaf fillahi law matala'i, hadha yusamma miqdam. Asema in kana miqdaman, akiwa mtu huyo ni miqdam, yaquluna ahwaju, watasema ni ahwaj. Man huwa al-ahwaj? Al-ahwaj fi al-lugha al-arabiyya huwa shujaa al-ahmaq, ni yule shujaa ambaye ni mpumbavu. Sasa mtu shujaa, sema shujaa mpumbavu, lakini hana akili, ni mtu lina nguvu namna hiyo, lakini halina akili, akili yake ndogo kama mbuzi. Huwa shujaa, lakini hawataki kumsema na ule ushujaa alio nao, lazima wamtie ila na dosari. Wa in kana mifdalan yaquluna mubdhiru, na akiwa ni mtu mifdal, mifdal huwa alladhi yajudu bimale, ni yule mtu anayetoa mali yake kwa wingi. Karim, jawad, karim, kila nemona anikuja, hana kuregesha mtu, hana, hakuna, hana, mimi sina, haijui lugha hiyo, anayekuja kwake, ah, una shida, ngoja bana, una shida, shika bwana. Sasa watu wakisikia vile fulani afanya vile, aambiwa mubdhiru, huyu ni mubadhir. Tena Mwenyezi Mungu, la yuhibbu al-mubadhirin, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, ndio hawa. Wamekosa la kusema, la, hawakosi la kusema. Wa in kana sikitan yaquluna abkamu, yule mtu asiyependa kuzungumza saa zote, yeye ukaa kimya hivi, watu wazungumza mambo ya porojo, mambo ya upuzi, yeye kimya, angalia hivi. Yakuluna abkamu wa mucha bubu, bubu lile bwana, wewe wenda jisumbua, utazungumza utazungumza, ile litakuangalia tu kama zimwi, bubu la kuangalia tu. Kumbe wewe wasalimika na maneno ya watu, utaki kuingia katika maneno ya upuzi, utaki kuingia ili watu wasikuzungumze. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na ili watu wasiseme kwamba yule fulani bana azungumza sana, wewe uko kimya, lakini watakuita bubu. Wa in kana mintiqiyan yaquluna mihdharu, na akiwa ni yule mtu ambaye azungumza kwa mantiki, mantiki yeye akizungumza zungumza na mantiki nzuri, ingawa azungumza lakini azungumza na mantiki, yaquluna mihdharu, wa mtu ni yule ni mtu kuzungumza hovyo hovyo, maneno mengi. Ndipo pale wasikia mtu ambaye yule ana maneno mengi, si maneno mengi, angalia ni maneno gani, maneno ya haki au maneno ya batil, maneno ya sawa au si maneno ya sawa, maneno ya faida au si maneno ya faida. Sasa wale wanaozungumza maneno ya haki mazuri na ya faida, waambiwa nini? Mihdharu, yule ana maneno zungumza, azungumza tu, mihdhar. Hakadha annas, wewe kuwa mwema utakavyokuwa, watu wako sila kusema. Wa in kana sawaman wa bil layli qa'iman, na akiwa ni yule mtu mwenye kufunga sana zile funga za sunna, wa bil layli qa'iman, na yusimama usiku yuswali, mashallah alayhi, ma tayassara lahu min as-salawat, wa yaqra ma tayassara lahu min al-Qur'an, wa yurattil ma tayassara lahu min at-tartil, yaquluna zarrafun yura'i wa yamkuru. Wakwambia zarraf, jirongo hilo bwana, rongo tu, yura'i yaonesha watu, oh, mimi nafunga tena magharibi zile Jumatatu, Alhamisi, yuaja pale kufuturu msikitini, ajafuturu ya msikitini ili watu wamwone kwamba mfunga siku ya Jumatatu, na Alhamisi yuaja na tende zake afuturu watu waje, kumbe yeye hata hayuko maskini, hayuko kabisa, afunga. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam bi niyyati annahu yasumu lillah, afanya ibada zake mwenyewe, afanya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu kwa kuwa yuhibbuna dhalika fi nufusihim wa ushriba fi qulubihim hubbu dhalik, likawa ni jambo ambalo ni la kawaida, ni lazima mtu akuseme wewe namna utakavyokuwa, simama imara utakavyosimama,
kuwa mema utakavyokuwa. Lakini nannas daiman wa abadan sayajiduna ma yaqulunahu ank, lazima watapata mambo ya kukusema. Kwa hivyo mshairi akwambia, amaliza maneno yake kwa kusema, fala tahtafil bin nasi fi dhammi wa thana, usiwajali watu, usishughulike na watu. Fi dhammi, anayekuponda ni yupi, wa thana, na anayekusifu ni yupi, usishughulike. Kwa sababu mizani za mwanadamu za kusifu na kuponda ni mbovu, ni mizani ambayo ghair mustaqim, haiendi kwa maadili ya usawa, haiendi kwa maadili ya haki. Mwanadamu mara nyingi au saa zote anakuwa biased, ameelemea upande mmoja. Yule anayekuzungumza kila siku akuzungumza kuzungumza, hebu nenda kampe shilingi 200 uone kama atakuzungumza tena. Yule anayekuzungumza yote atabadilisha. Ah yule, ah hapana, la la la, yule hana mambo hayo kabisa. Yule afanye nini ampa shilingi 200 jana? Yeye alikuwa pale fi kulli majlis, kila kikao akuzungumza vibaya kabisa. Yanqalib 180 daraja, daraja 180 degrees ageuka. Laysa hadha alladhi kana bil ams yatakallam anka.